Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life. Yep, yep. Once again, this is Kasai boy techy, tech for life. Ibana ni mara nyingi sana ulikuwa ukisikia story za kwamba wale vijana wawili Aki pamoja na Ukwa au kwa jina jingine unaweza kuita Aki pamoja na Pawpaw. Mmoja kati yao amefariki. Lakini hizo stories zote nataka nikuzibitishie leo bana. Hizo stories zote ni za uongo. Ila mmoja kati yao ambaye anaitwa Osita Iheme kwa jina la Ukwa au Pawpaw ndo aliyeweza kupata ajali mnamo 2022 Julai tarehe 29. Mmoja kati yao ambao wanamuita Ukwa, jina lake halisi Osita Iheme, alipata ajali lakini hakuweza kuzurika na chochote au hakufariki kama stories zinavyokuwa zinaendelea kuvuma. Aki na Uko au kwa jina jingine unaweza kusema Aki na Pawpaw, vijana hawa bana walipata umaarufu mwaka 2002 na hiki ndicho kipindi ambacho walichokuwa wametoa movie ambayo ilikuwa ikiitwa Aki na Uko ama Aki na Pawpaw. Basi nitaanza kukuletea kijana mmoja mmoja uweze kumfahamu kiundani zaidi. Ana miaka mingapi, amezaliwa wapi, ana urefu kiasi gani, ana utajiri gani? Kaa na mimi zeni utafaidi mambo mengi bana. Nikianza na Aki. Aki bana jina halisi anaitwa Chinedu Ikedieze. Movie iliyompatia umaarufu ni movie ya Aki na Pawpaw au Aki na Ukwa iliyotoka mnamo mwaka 2002. Huyu kijana bana kazaliwa mwaka 1977 Desemba tarehe 12. Mpaka sasa ana umri wa miaka 45. Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi mwaka 2023 ana umri wa miaka 45. Urefu wake ni futi 4 na inchi 11 ambao ni sawa na mita 1.29. Amezaliwa jimbo la Abia State ndani ya Nigeria. Kabila lake ni Igbo. Ili kabila bana linapatikana ndani ya Nigeria. Babake mzazi anaitwa Michael Ikedieze Ogbona. Mamake anaitwa Mrs. Ogbona. Pia ana dada yake anaitwa Nimeoma Ikedieze. Ana mke mmoja ambaye alimuoa mnamo mwaka 2011 na harusi hiyo ilihudhuriwa na watu maarufu kama P Square na watu wengine. Mke wake bana anaitwa Nimeoma Ikedieze. Alizaa mtoto mmoja waliompata mnamo mwaka 2012. Ana utajiri wa takribani dola za Kimarekani milioni 3.8. Dini yake ni Mkristo. Instagram yake anatumia jina la Chinedu Ikedieze. Ana followers zaidi ya milioni 1.3. Ndoto yake ilikuwa kuja kuwa daktari au mwanasheria, lakini ndoto zake zilibadilika pale tu alipoingia sekondari. Na baada ya kumaliza sekondari aliweza kujiunga na chuo cha uigizaji wa filamu na ndipo alipoweza kukutana na huyo mwanamke anayemuita Nimeoma Ikedieze na ndipo mahusiano yao yalipoanza mpaka mwaka 2012 wakaweza kuoana na kupata mtoto. Mpaka sasa movie alizoigiza wakiwa wawili, na maanisha chemistry yao ina muda wa miaka mingi sana. Mpaka sasa hivi movie alizoigiza zaidi ya movie 100 ikiwemo Tom and Jerry, Lagos Boys, Akipu Niku, Igbo Medi, Kadula na Kaini na Abeli. Alipata tuzo mnamo mwaka 2007. Huyu hapa mwingine bana wanamuita Ukwa au Pawpaw. Jina lake halisi wanamuita Osita Iheme. Huyu ndiye aliyezushiwa kifo mnamo mwaka 2022 Julai tarehe 29. Alipata ajali ya gari huko Lagos nchini Nigeria. Movie iliyompatia umaarufu ni movie ya Aki na Pawpaw au Aki na Ukwa. Amezaliwa tarehe 20 Februari 1982 mpaka sasa na miaka 41. Ninavyoongea hivi mwaka 2023 ana umri wa miaka 41. Urefu wake ni futi 4 na inchi 6 sawa na mita 1.37. Amezaliwa jimbo la Imo State ndani ya Nigeria. Kabila lake ni Igbo. Ana degree ya computer and science. Amesoma ndani ya Lagos State University. Babake anaitwa Augustine Iheme. Mamake anaitwa Herbert Iheme. Huyu bana hana mke, yupo single kabisa, hana mtoto hata mmoja. Ana jumla au
ana utajiri unaokadiriwa takribani dola za Kimarekani milioni 3.5. Dini yake ni Mkristo. Instagram yake anatumia jina la Osita Iheme. Nenda kule kaandike at Osita Iheme zeni mfollow. Ana followers milioni 1. Mpaka sasa movie alizoweza kuigiza zimefika zaidi ya movie 100. Ndani ya hizo movie zikiwemo alizoigiza na Aki, ikiwemo Mr. Ibu, Tom and Jerry, Lagos Boys, Aki Queen Poo, Igbo Medi, Kadula na Kaini na Abeli. Alipata tuzo mnamo mwaka 2007 akiwa na mwenzake Aki. Pia alikuja kupokea tuzo ambayo ilikuwa ni ya peke yake, tuzo ya Best Actor mnamo mwaka 2014. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama nitakuwa nimetisha, drop comment yako hapo chini, andika nimetisha, au kama kuna ushauri, nishauri tu afu nitakuja kupita nao. Ciao. Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life.